Anambole ni kampuni ambayo inatengeneza bidhaa vitatu wakati huu. Moja ni barbed wire fencing, tuko na chain link fence, alafu tuko na misumari. What we call them wire nails, ama ordinary nails. Tulianzisha mwezi tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2020. Na tulikuwa tumeanza kuna kutengeneza misumari. Na mshini yetu ilikuwa inaweza kutengeneza misumari kama bags kama 10 ama 20, kwa sababu wakati huo kupata material spares ilikuwa ni shida. Kupata hizo waya ambazo zimefanyiwa drawing ilikuwa ni shida, kwa sababu waya msumari ungeenda nyuma yangu hizi ndio waweza kutengeneza msumari. Na hiyo waya ilizingiwa kwa mashini hivi vile iko. Lazima ingiwe kwa mashini ya drawing machine itengeneze zile sizes zinatakikana, inches from 2, 3, 4, 5, 6 inches. Kitulio hapo, inaenda kwa mashine kutengeneza misumari. Wakati huu, I'm happy, tukana mashine mbili sasa, tuleza na moja. And we, in a day time, tunaweza tengeneza 40 bags, then usiku pia ni 40 bags, hii mashine moja. Meaning, mbili zikufanya kazi, usiku kwa day time, tukona bags 80, usiku tena bags 80. Meaning, in a day, in a period of 24 hours, tukona around 160 bags of nails, different sizes. Tuko na chain link machine. Tunayo moja hapa. This chain link machine inategemea na feet unataka. We make from 4 feet, 5 feet, 6 feet and 7 feet. And we can go up to 10 feet. That's maximum we can go 10 feet. But that depends on order, because watu wengi wanatumia kutumia 5 feet, 4 feet na 6 feet. We can do like 40 rolls daytime, then 40 rolls. Meaning that in a single day we can be able to produce like 80 rolls of chain links. Kumbuka tunafanya daytime and nighttime, kwa tuko na staff wengi, kwa staff of 30, na bado tuna plan kuongeza wengine, bado kwa kazi inaongezeka, kuna mashini pia zinakuja, we are expanding, and mostly they are youths, ni vijana tu hapa wa mtaa, tunawaleta hapa, hata operators wetu tumewatoa tu muhimu tu. Yes, we don't really, though tumeatsource wengine kwa zetu, knowledge pengine wengine bado wajui, but thank God, operators wetu, wenye wako hapa, huwa nasaidia, wanasaidia sana kufunza wenye wako kwa pia kwa. Tulianza tu kama vitu za jua kali tu, then tulikuwa na trade fairs ambazo zinafanyika, then tulikuwa tuna invited tuende tuone exhibitions nini. So kufika kule tulianza kuona kujenea hizo. Sasa mbona kama hizi vitu we can do them. We sourced for funds. Kama watu tulipata, tukaleta mashine ya kwanza, hiyo ya msumari, hiyo ya green. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa. Then tukaendelea kuuza, tukapata nyingine, tukachukua maloans pia. Tukaanza kuongeza hivyo mpaka wakati huu. Chileje yiko pale, watu wajamini this thing can happen here. So kiona ati hiti kiti mejongo, ati hapa tu, hizi ya inaweza toa msumari kweli. Hiyo sidhani kama hiyo ni msumari, zigiri ni si msumari kwa. Hini ndiko ya mwili, kwa ya mwili. But the technology is the same, materials is the same. Like this one, hii tunatoka doshi. From Nairobi. Wenye wangu tusaidia sana, kumaketi kitu yetu, maybe the county government. Kuambia tu wama contractors ati tukiwapatia tender ya kujenga, msumari zote zinunue pahali pa fulani. Inge tupeleka mbele, lakini but they are not positive. Hata governor tuyama ndikana paka barua. We've never seen the governor here. They don't know why. But these are the things they should be supporting. Because we don't have a vijana. Like the boy is coming there, we want to put a pause. Kwa vijana wakiwa pale mtaani hawana kitu, the next thing utakuwa ni wewe.